Wafanyabiashara katika soko la Kajiado wamefanya maandamano kukashifu kuondolewa kwa soko la umma katika mji wa Kajiado. Wafanyabiashara hao wanalalamika kile wanachosema ni kuondolewa kwao hata bila ilani. Wachuzi hao pia wakieleza machungu yao na kile wanachosema ni kuhangaishwa licha ya athari za tandavu ya corona kwa maisha na hata biashara zao, na sasa wakiitaka serikali ya kaunti ya Kajiado kuwatafutia soko mbadala la kufanyia kazi. Mwakilishi wa wodi ya Ildamat, Samuel Teum, akiwakashifu wanaosimamia masuala ya wafanyabiashara wanaopitia unyanyasaji mara kwa mara. Gavana wa Kajiado Joseph Olelenku naye akiwataka wafanyabiashara hao kusubiri. Kuna soko Kitengela, Sanjironi kwote kuna soko, Kajiado hakuna soko. Sasa tujui ni kitu gani hiyo imetokea. Sasa mumeanza kuona hatufai katika soko hii. Sisi tunajenga uchumi ya Kajiado na tutaendelea kujenga uchumi ya Kajiado, na tunasema katika soko hii shughuli ambazo zinaendelea eti tutatolewa sijui tupelekwe wapi, hatutatoka. Lazima tukuje tukae wote chini, tukubaliane, tuweke mpango kamili, soko itengenezwe. Ndio saa tuanze kufikiria kuambia wananchi kwamba tumewatengenezea pali mzuri zaidi, mkuje mfanye biashara. Sasa hapo tutasema lete pack hapa, tutakuja kupumzika Sunday, leta watoto wetu kama tumeshiba. Lengo letu ni kutaka kusaidia wananchi wainuke kiuchumi. Nakubaliana kabisa kwamba uchumi wetu kama taifa imesoroteka ya dunia, na tunajua ni kwa nini. Tunaelewa uchungu wa umaskini ambayo imekuja kwa sababu ya hali sio hali iliyopo. Na kwa hivyo tusiruhusu hiyo pressure nayo isi iwafanye nyinyi mvunje sheria. Msivunje sheria. Msivunje sheria. Na kama custodian ama ambaye wanao sheria kuchunga haki yenu, tutawachunga. Mturuhusu sisi tuwachunge kwa njia ya heshima.